Mambo ya Mungu ni ya ajabu, hakuna mtu anaweza kuieleza. Kwa sababu kuna huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Musa, na unajua Musa alilelewa kwa Farao, alilelewa na huyo dota wa Farao, na Mungu alipanga mpaka huyo dota wa Farao akamlea na akawa mtu mkubwa. Isipokuwa siku moja Musa alijua yeye si wa huko Misri, yeye ni Mwisraeli, na siku moja akakuta Mmisri na Mwisraeli wakipigana, akaenda akaua Mmisri na akaenda akamzika. Na kusema kweli siku ingine akakuta Waisraeli wawili wakipigana, na akawauliza, mbona mnapigana na mimi na nyinyi ni kabila moja? Na mmoja akamwambia, wewe ni nani amekufanya mkubwa kati yetu na katikati yetu, na unataka kuniua kama vile uliua ule Mmisri na ukaenda ukamzika huko kwa desert? Musa wakati alisikia hayo maneno aliogopa na akatoroka akaenda kukaa huko kwa desert. Na akienda huko kwa desert alikutana na father-in-law na akakaa huko, akaanza kushuka mbuzi za father-in-law miaka kadhaa huko. Lakini siku moja akiwa akishuka mbuzi, malaika akamwongelesha akiwa ndani ya moto ambao ulikuwa ukishoma kichaka, na kishaka hakikuwa kikishomeka. Kwa hivyo akaangalia na akaambiwa, Musa, Musa, toa viatu, ni kwa sababu mahali umekanyaga hapo ni mahali patakatifu. Na Musa akatoa viatu, na malaika akaanza kumwongelesha akamwambia, nimekuita nikutume huko Misri ni kwa sababu nimesikia taabu, au nimesikia na nimejionea taabu ile iko na watoto wangu ambao wanaitwa Israel. Nataka kukutuma mahali pale ndivyo ukawaokoe. Musa wakati alisikia hayo maneno, na Musa alikuwa ana kigugumizi, yaani hangeweza kuongea straight, akaogopa, akasema Farao hawezi akamsikiliza. Kwa hivyo kile kizuri niambie Mungu mimi nitashindwa. Na kusema kweli Mungu akamwambia, sauti ni mimi hupeana, enda huko ni kwa sababu nitatafuta mtu ambaye atakuwa akitafsiri kile unaongea. Lakini wakati Musa alifika huko, hakuna mtu alitafsiri kile alikuwa anaongea. Ni kwa sababu Mungu alitengeneza sauti yake, na wakati alienda huko alikuwa akiongea na Farao straight away. Nataka kukuambia Mungu ni wa ajabu. Mungu anaweza fanya chochote ndio usaidike, na hujui atapitia wapi. Ni kwa sababu Musa wakati alienda huko aliokoa wana wa Israeli, na akawatoa mahali pale na akawapeleka mpaka huko kwa Red Sea, akawapeleka huko jangwani, na huko miaka 40 walikuwa wanakula mana, walikuwa wanakunywa maji kwa jiwe ambalo lilikuwa likitembea na wao, walikuwa wakikula mana na wakikunywa maji kwa jiwe ambalo lilikuwa likitembea na wao. Walikuwa zile nguo walitoka nazo huko Misri hazikuisha, viatu hazikuisha. Hiyo ni maajabu ya Mungu, na ni vizuri hata wewe kumwamini huyu Mungu. Ni kwa sababu atakulinda, atakuonekania, atakupatia chakula, atakupatia nguo. Yaani umwamini tu, ile kazi Mungu amekupatia ngumu ni kumwamini, na ni kwa sababu ninajua unaenda kumwamini, naye atakutendea mambo ya kiajabu, atakuinua, hutahangaika, and you will not be embarrassed. Kile kizuri ni uendelee kumwamini, naye atakutendea. Barikiwa sana.